Basi karibu tena Raila Good News to Kenyans. Raila Amolo Odinga amesema kwamba wiki ijayo siku ya Jumanne watakuwa na a live program, watakuwa na a live program pale mtazamaji, ambapo watakuwa wanazungumzia mambo ambayo yanawakumba wa Kenya. Je, ni mambo magani haya mtazamaji? Ni mambo ambayo nimekuandalia kwenye Planet Kenya World Television Channel ambao ni namba moja kote kwa kukuletea habari. Raila Amolo Odinga sasa amesema kwamba wataweza kuwa na a grand coalition meeting ambayo itakuwa ya kuhakikisha kwamba the government is kept on its toes, kumaanisha kuwa serikali imeweza kuwekwa katika toes zake, kwa sababu wameweza kusema kwamba Wakenya wamemlilia zaidi ya sana na wamemtaka aitishe maandamano kwa sababu bei za bidhaa muhimu zaidi zimeendelea kupanda, huku pia hali ya dola ikiendelea kupanda zaidi, shilling losing